basi. Mada ya Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Mr. Speaker, ukiona Kenya ya sahihi na Kenya ya kitambo, ukisoma historia ya Kenya vizuri, kuna tofauti kubwa sana. Sahihi unaweza kuwa na 1,000 uwezi fanya nao kitu kama shopping. Endelea kuambia penye Kenya sahihi imefika. Kitambo kama ulikuwa na shilingi 1 uende nao sport. Wewe ndio una spoil watu kwa hiyo sport. Watu wote wakujua nyuma yako. Juu score na ile kundi hili. Sahihi hata ukiwa na 1,000 Mr. Speaker, wewe hauna kitu. Ninakwambia penye Kenya sahihi imefika, tutazidi kuumia zaidi. Nikienda kwa mada ya Rigathi Gachagua. Uko na? Ukienda kwa mada ya Rigathi Gachagua. MPs wenye sahihi tuko nao, Mr. Speaker. Ni wale MPs wanafanya kazi kwa tumbo yao na familia yao. Unapata wale MPs ukiona vizuri, walikuwa wanapewa 300,000 wanabote Gachagua waende nyumbani. 300,000 Gachagua waende nyumbani. Inamaanisha wale wenye walikuwa pale sahizi wanafanya kazi wapi? Kwa interest yao, hawafanyi wananchi kazi. Mr. Speaker, ukiona vizuri, sahizi sasa wenye tumefika. Mr. Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president anataka kupelekwa kwa senate. Kama wale senators. Asante sana Mr. Speaker. A point of order ama to interject. To inform. Kwa bunge atupendi misinformation. Huyu amesema vizuri. Si huyu, mimi si huyu. Haya, mwanabunge mwenzangu amesema wale walipewa wabunge kwa parliament walipewa 1,300. Wa impeach Gachagua. Atuambie ukweli ya hii maneno hapa tujue, wanabunge wajue wakuwe na ukweli. Hiyo ndio kwenye hiyo ndio swali. Hiyo hiyo. Ya pili. Hapa. Uliza. Nataka kuongea kwa. Asante sana mwana members. Ndugu yangu amesema vizuri sana, wabunge walikula hongo. Tunaomba aseme ukweli, wale wabunge walikula hongo ni wakina nani? Tunataka waheshimu wabunge wetu wa Kenya na kazi ambayo mzuri walifanya. Thank you. Haya, asante sana member. Member. Yes. Kwa bunge kila mtu ako na maoni yake kiyeye. Wewe unataka lazima kuwe na evidence. Uko tu sawa. Yeah. Huyu ni maoni yake alifanya nini? Yeah. Ako nayo. Alita, which means anajua. Alifanya research. So, time. Asante sana Mr. Speaker for the protection. Mema naweza kuambia kama wewe ni mtu wa history vizuri. Anukisikia jinsi ambao kina babu wina alikuwa anaongea. Anasema ye anajua Kenya nafaa anafanya. Ikifika wakati yenye wabunge wampata kitu kidogo wanakimbilia kufanya yes kwa kitu yenye haifai. Na kama ni kitu inayoumiza wananchi, hawezi enda pale kutetea wananchi. So member, unafaa ujue wale wabunge wote juu ya pesa, 200 of them walifika pale wachukue pesa. So Kenya hiko. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Wacha kufika kama ni Rigathi Gachagua. Ikifika wakati ya Rigathi Gachagua. Hiyo kelele haina kusaidia. Kelele haina kusaidia. Kelele haina kusaidia. Nadhani mimi ninaongea. Wakati sasa huyu Gachagua deputy president anataka pelekwe nyumbani. Sasa mnasema aje? Hiyo ni tribalism. Kama kwenu hakuna tribalism, ndio maana hamna kazi huko kwenu. Huko na kazi. Ndio maana umekuja hii Jakarana baada huna kazi. Kama mimi tu. Sema wewe. Hata wewe huna kazi. Uko na kazi. Kwani wewe uko na kazi? Ndio. So, hii tribalism yenye mnasema watu wa central tribalism. Hii tribalism ndio imefanya wameendelea. Kama 1 minute. Wewe unakuja hapa Nairobi unaishi kwa nyumba yao. Every month ukilipa rent, Njoki, Kamau, hizo jenerali zinatoka. Lakini si Kikuyu pia ameuza shamba yake ya nyumbani. So wakati nakuja hapa, kama ni tribalism, Ruto ni tribalism number 1. William Samoei Ruto, ndio tribalism number 1. So, Gachagua isifike point, yenye mnasema Gachagua ndio solution. Sawa, thank you. Malizia Kamau. Kufika hadi hapo, mimi naambia wana Senate, tafadhali, kupiti Gachagua si solution.
solution kubwa sana. Kufiti Gachagua haitapunguza unga, haitapunguza uchumi. Itapungua. Ule mwenye talent bado. Tunatumia tu pesa yetu, tax yetu kumlipa. So wakati unakuja hapa, wewe unasema Gachagua ikimpichiwa, wewe utanunua kile kitu the same. Number 4. Ukiwa hapo kuna furaha yako juu ya Gachagua. Na what if Gachagua kienda? Wewe unaweza kuwa deputy. Aenda. Wewe unaweza kuwa deputy. Bora hakuna penye Gachagua anaenda. Hakuna penye Gachagua anaenda. Hakuna penye Gachagua anaenda. Akienda wewe tunaenda. Gachagua to maintain the position. Gachagua to maintain. Hakuna mali Gachagua anaenda. Order. Asante sana.